tena kingine au tena kitambi kwa tatao kila kitu ndo kwa ndo kwa tukatuo imbeza deba yake na kwa mbona ukambia kingine kidi sawa ulua tena kingine ona tena kwa ndo ba ndio mbene aka namba zione zonga kwa ndo tuo kwa ndo mimi ni mtu na kwa ndo tuo nina tena meredi kwa ndo kuma bako there ina goko ndio za kwa ndo nini mabwa tange makao mbona basi sorry Ani kwa toba, nadi kwa imwe imwe. Mianat inauza kwa we. Ani ni mambia wa leo tambo kati boy, kati boy, ai mwe kiwaz. Kwa uti na wani ni masi kama uchang. Oni wakati kwa mautwa zima uchang gazi na kwa wanyana kati boy. Kati boy ambelo ela na ambumi kwa diko kwa masi kwa na kati tini masi kwa diko. Wakati ni wani ni masi. Misa DJ na andi yesito hiyo kala akamwetangi kune ndo zungi aba official alama kuna yesito ya umieba yesito akamwetangi ndo mapala beka tibui mwane bandizi ya chaume boys ni wo edukizia aka wazia kazio edukizia na yeso come up na wadi alama mbita ya kwanda wanti ya kisi wanda lakini tu indo nisa hawa mazi na amesema ni mshike vile nashikanga kaleli na nimemshika tukipatana kwa barabara you want me to hold you just say it man I'll what? Hold you like this then take here hi hello na filaje wapi lakini si natengemea anasema wapi wewe unasema wapi wewe unasema kufeel wapi kiroho roho iko poa unajua kuna feelings nyingi sana anembo kwa moto na feeling ya Three assumptions. People make about you. Number one, you know, I need to make a Misa. Then I need to make a Ni mbona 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 mb
About us Katangas, we have masito maingi kumbuki kavukani. Masiula wa watu mawe kati ya mchanga gospel. Tiwa masiula yuende jeka watu ndat. Ona tiwa masiwa Saturday wa weekend smart. Kuba mashabiki maitu Katangas mede amema uje maingi mwa. Masiwa watu wani mutangi wanza tuwe dhaitha mbaya sana. Lakini wambili ya suho ili unisha watu indaka wethe ya mungi ula mbubu piu. Yanga ibe vye kesho. Mabongo. Tuwe dhaitha mbaya sana. Bile ya satadina tulitina yaani. Mbali ingita hao ni wanakoso. Elewe ikana tanga su that we face is tofauti. Anuka ajati mungu mungu wanda face yoye mwa. Ewa ambi yokule masi uti wala wa gospel. Gospel tini ita wanza mungu. Lakini bado tutinaye kienze tamu. Mbaya sana. Mbaya sana. Mbaya sana. Mbaya sana. Kabisa, kabisa. Kienze. Yes. Man, understand us. Na watu elewa. Wachuma. Wabika kanisa ni hindi ya tutuangwezi mawala hini. Hindi ya tia tumia mambe kanisa. Mbaya kwanza tuivoya. Kitu kumanisha. Situ kumanisha. Kana natu uya pia uya nite hapa nuku. Isuni kumanda mbesa. Pe party ya kumanda mbesa. Na hindi pe party lengi ya dhai wama. Mama nange chakao nenelena udansi. Vya ni the scene. Mbaya dansi. Mbaya masi uloa udansi ya kilogo ya nadika nene ngera. So mwana ki dansi ya tehote wa uke. Na uke chao. Iko sato. Tutembea tuele. Lakini sio nenda kuambesia masomo ya foundation. Nani akufedesia na si amopembo sunenda create awareness. Ngede awanena si adikila bandu. Si akudionena about cerebral palsy. Nondo mwana witu nondo wa madena. Na kuye ibuondo mwondo mkoku wa ibu ya kawaida. Na ilana nge school ibindani yu ni tuwadhi. Na ilana nge sivitali ni tuwadhi na ibindani yu. Na niona ndia na nondua negligence ya matiketali. Halamu mbithu kisi angine na nasia. Enanu wendete wea wako. Udhukume na ngoe mwe. Mwana witu omeye nondua negligence ya matiketali. Na nyelamu iwe angi dhukuma ni yu meti ni dhukuma nondua kwitha nini ndete wea wako. Hawa uwe. Kaka matiketali ni madhukuma wea wame yu meti. Ndiyo hizo wanadhe na ni moitu lakini binda yao siya ni nao ni.